Papa. Lekagyo Zakari Ajo when I get heavy. Kajiri Omato Kampaka Tano. Kiti Atatu. Kahamari de Koremo. Nahi Halo Nahi de Korea Madawa. Choji Taro Munayonongi Koromana Josu Diana. Kimosa son bisbi. Eh, kawe ko mona ke tebi. Ani mi ge ka
Kampala muno utoto Kukwila kwila sana Yale tale hita tomwe jikosita Yelo kumbiri kuminatano Abu kese hana una malagumu sanga mauchi Ake makapche jiti hata jakana kukicho msivitai Mugeta mafanikio Osebune kela welelo Penda lakini kampenda zaidi Chola lolo, bangona toto, usukuru kitebi Yosimeza ke mama Nesambole kitoko nolo mama elezo to isitoria ya mwazaka Mamara kuno uanteja saluni Oka yuwa kete moye jipato Somba bichana wani halo Ali
kuma chichoncho cha widoka hangeni mayonte kuna mthunga wana mali athikile bayanda bawelekeo lojage baba chilaka kete chilaka bawelekeo kuna ishoto amakeleke mwaka 2017 tena shida Twanga get a passavio. Yada him on my auntie me. Sagamba Lumbo Shinyanga, Tanzania.